GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel to get a lot of news and a lot of highlight. Today is big day. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambazo sisi kila siku ya weekend tunakuwa tunakuletea details kali za kiburudani, lakini pia vile vile zenye ku make headline ile kilo bawisi kabisa. Wengi wanataka kufahamu je, kuelekea kwa BET tuzo ambazo zinatolewa kule nchini Marekani, kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Tunafahamu kuna wasanii wengi ambao kutokea Afrika wanawakilisha vizuri zaidi katika ukanda huo. Miongoni mwa wasanii wakubwa ni Diamond Platinum kutokea Afrika Mashariki, hususan katika nchi Tanzania, ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika tuzo hizi. Ni tuzo kubwa sana duniani, lakini ni tuzo ambazo zinawashirikisha sana watu wenye ngozi nyeusi kokote pale duniani. Lakini Marekani ndio sehemu special zaidi ambapo tuzo hizi zinakuwa zinagaiwa, na leo siku ya tarehe 27 ndio siku special zaidi kwa tuzo hizo kugaiwa kwa wale wasanii, wale waigizaji, wale watu ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia ya entertainment, tasnia ya kuburudisha, tasnia hii ambayo inafanya vizuri. Kitu kikubwa ambacho sisi tukaona si vibaya, lazima tudondoke na wewe katika usiku huu wa tarehe 27 kwa mwezi huu Juni. Ni siku ambapo itakuwa ni siku ya aina yake, wasanii wakubwa duniani watakuwa wenye kushirikisha au wenye kusubiri kutazama. So kutazama hichi ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau, lakini pia vile vile ni miongoni mwa mashabiki wakubwa ambao wanatamani kutazama hii issue, na kuambiaje, hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate details hizi na details zote ambazo zitakuwa zinaendelea, na ufahamu ni nani na nani ambao wameweza kuchukua tuzo na wamechukua tuzo katika kitengo gani na katika kipengele gani. Natumaini pia ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuona yule ambaye msanii unayempenda sana na unasikiliza ngoma zake, lakini pia vile vile unasikiliza kazi zake nyingi ambazo anazifanya, ulikuwa unatamani kumuona akiwa ni mshindi. Hilo sisi tunalifahamu, ndo maana hapa imekuwa ni sehemu mojawapo ya sisi kudeal na wewe kwa kukupa zote details zenye kukufanya uelimike, uburudike, lakini pia vile vile ufurahike. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya ili mradi ufurahike ni kukuletea hizi tuzo za BET ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Na huu mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wa kipekee sana kwa nchini Tanzania, kwa sababu ni moja tumetoa moja ya wasanii wakubwa sana, wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii ambao takriban ndani ya miaka 10 ameweza kuonyesha ukubwa na ameweza kuikuza tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Watu wengi wanaweza kuwa wanamfahamu, lakini ukubwa wa kile ambacho kilimfanya aende huko labda wanaweza kuwa hawajafahamu. Sasa hapa sisi tunakupa hizo details zote upate kufahamu. Je, kuelekea kwa hizi tuzo za BET, ni Diamond Platinum atakuwa mshindi au ni Burna Boy atakuwa mshindi au ni Wizkid atakuwa mshindi? Fahamu tu kwa Afrika Mashariki, Diamond Platinum ndiye msanii pekee ambaye ametokea Afrika Mashariki kuwakilisha Afrika Mashariki, na wasanii wengine wametokea katika Afrika ya Magharibi, huko Nigeria kuna Burna Boy, kuna Wizkid, ndio wasanii ambao wakubwa sana ambao Diamond kaenda kushindana nao. Lakini pia vile vile kuna wasanii wengine kutoka nchini French, kule Ufaransa kuna watu, lakini pia vile vile Ujerumani pia kuna wasanii wawili wametoka huko Ujerumani. Sasa kila, na pia vile vile USA kuna wasanii mmoja, kuna msanii mmoja kutoka USA ambaye kutoka pale pale Marekani ambaye anashindana katika wasanii wa Afrika wa international kutoka Afrika. So hichi kitu kimekuwa cloud sana kwa nchi ya Tanzania, kwa Diamond kutuwakilisha vyema katika tuzo hizo, ingawa tunamuombea Mungu apate kushinda hizo tuzo, lakini pia vile vile yoyote ambayo atatokea kwetu sisi imekuwa ni moja ya chachuu kujua kwamba sehemu ambayo tumefika si sehemu ndogo. Muziki ambao tunaufanya sio muziki mdogo.
tayari umeshaanza kukua, tayari ambao umeanza kusikilizwa zaidi kwenye mipaka tofauti tofauti duniani. Wengi wanajiuliza, ni BET tu ambazo wasanii kama Diamond na wasanii wengine ambao wanatoka Afrika wataingia au hadi kwenye Grammy watapata nafasi ya kuingia? Diamond Platinum amekuwa ni msanii pekee ambaye kwa sasa hivi ameweza kufanya mambo makubwa na ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Kamata. Hii ngoma kwa muda mfupi imeweza kufika views zaidi ya 900,000, yani ndani ya siku moja imeweza kufikisha views 900,000, na ni moja ya nyimbo ambayo mpaka sasa hivi kwenye miji mikubwa duniani nyimbo hii imeweza kukaa nafasi nzuri, inaekwa kwenye mabana makubwa, lakini pia vile vile kwenye platform tofauti tofauti za mitandao ya kupiga muziki. Nyimbo hii hapa ya Kamata imeweza kushika nafasi China, Japan, tunaona hapa Uingereza na nyingine Marekani, tunaona Kamata bango kubwa kabisa linasoma kama Kamata for everywhere. Sasa kitu ambacho mimi nakukumbusha ni kwamba wanakwambia wenyewe, kuna moja ya hashtag ambao wametumia hapa Waswahili, wanajuana kwa viremba. Sasa wewe pia miongoni mwa Waswahili ambao wanatokea Tanzania, na kukumbusha wakati wako ni huu, basi usiache kusubscribe ili mradi uweze kujionea huu mtanange mkubwa wa tuzo hizi za BET ambao muda si mrefu utakuwa unaenda kuonyeshwa live zaidi katika mitandao mikubwa kule nchini Marekani. Diamond tayari kashafika nchini Marekani kwa ajili ya kushiriki miongoni mwa wasanii ambao wamekwenda kushiriki tuzo hizi. Chochote kinaweza kuwa, anaweza akashinda na anaweza pia vile vile asishinde, lakini dua za Watanzania ni Diamond Platinum kushinda, ili mradi aweze kufanya nchi ya Tanzania kwenye swala la muziki tufike kipande kikubwa sana, ili mradi pia vile vile tuweze kuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya kimuziki. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe. Hii ni Gen X Online TV, na Gen X Online TV ni kwa ajili yetu sisi sote ambao tunakuwa tunapenda muziki mzuri, tunapenda mpira mzuri, tunapenda matukio mazuri, tunapenda maendeleo, tunapenda pia vile vile zile changamoto ambazo zinakuwa zinatengeneza faida baadaye. Kitu kikubwa ni kwamba kama hauja subscribe, kama nilivyokuambia, subscribe kwenye YouTube channel yetu tu ya kwanza, kupeana details na stories zote ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Nini tena ambacho kinakuwa wewe kinakufanya umisi wakati wako ni huu? Embo subscribe right now, ili mradi kufahamu ni kipi na nilipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi nakukumbusha tu zaidi ya mara moja, kama hauja subscribe, basi subscribe kwenye YouTube channel letu, tuwe pamoja katika zote details ambazo hapa zinakuwa zinajitokeza. Leo ndio ile siku ambayo tutajua je, Diamond Platinum ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamechukua tuzo, au Diamond Platinum ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameshiriki kwenye hizi tuzo za BET. Sababu kuwa ni msanii miongoni mwa wasanii ambao tena usiache kusubscribe, like na comment, ili vile vile kwanza angalia ukubwa wa tuzo za BET. Hapa lazima utakuwa unaona kabisa hizi tuzo ni kwa ajili ya wasanii ambao wakubwa, lakini pia vile vile wenye kuwakilisha vizuri mabara yao. Tukizungumzia mtu ambaye anatoka Afrika, tena so Africa tu, ni Afrika ya Mashariki, mpaka kuingia kwenye tuzo kubwa kabisa duniani za BET, basi unaonyesha kabisa ni mchango gani ambao anao kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile na muziki yote ambayo ina asili ya Kiafrika. Sababu ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ukiweka watatu Afrika, basi Diamond Platinum pia ni miongoni mwa wasanii hao. Hii tuzo ya BET ni miongoni mwa tuzo kubwa ambayo kwa inatolewa kwa watu weusi, wasanii weusi, watu ambao wenye kutia chachu kabisa kwenye muziki wa kufurahisha, yani sembe ule muziki wa entertainment. Ukiangalia nchini Marekani kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri, marapa wengi ambao wanafanya vizuri ni weusi, lakini pia vile vile ni madoni, wana pesa nyingi, mtu kama Jay-Z, mtu kama Drake, mtu kama Rihanna, mtu kama Beyoncé, mtu kama Chris Brown, mtu kama Kendrick Lamar ni miongoni mwa watu ambao wanawakilisha vizuri sana bara la Amerika, lakini pia vile vile wanawakilisha vizuri sana ngozi nyeusi katika kupromo muziki, kufanya muziki mzuri. Tumwangalia mtu kama Lil Wayne ni miongoni mwa watu ambao kiukweli
wanaonyesha kabisa wana muziki ambao ni wa hali ya juu. Hichi ndo ambacho Diamond Platinum na Waafrika wengine ambao wameingia kwenye tuzo hii, lengo kubwa ni kuonyesha kwamba Afrika pia kuna muziki ambao unafanya vizuri, lakini pia ni muziki ambao unafuatiliwa. Mimi na wewe ni miongoni mwa watu ambao kila siku na kila muda tunatamani hii kitu tuione. Yaani nazungumzia hii tuzo tuione kija nyumbani, ikuje hapa Tanzania. To feel proud kujiona kwamba Watanzania tumefikia kupata tuzo kubwa, miongoni mwa matuzo ambazo zinaheshimika duniani katika masuala ya kimuziki. Tunaona nchi nyingi ambazo zina wasanii wakubwa. Ukiangalia nchi kama French, kuna msanii anaitwa Vega Dream, miongoni mwa wasanii ambao kiukweli ni wasanii ambao wenye rangi nyeusi na wanafanya vizuri na wanawakilisha mziki mzuri sana kutokea kule nchini Faransa. Lakini pia vile vile ukiangalia nchi kama Nigeria, kuna mtu anaitwa Burna Boy, ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao sasa hivi ukimsikiliza nyimbo yake, kila nyimbo ikitoa ni hit song, kila nyimbo ikitoa ni nzuri. Mtu kimwangalia kama Wizkid pia ni miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri sana kwenye masuala hayo ya kutengeneza muziki mzuri. So wakati wako tu ni huu, kuwa na mimi hapa kupata details na update kadha wa kadha, ili mradi tuweze kujua ni wapi na ni kipi ambacho tunaweza tukakibadilisha, ili mradi tuweze kufanya hizi harakati, hizi mbanga ziwe zinaendelea kila siku. Na pia vile vile unafahamu kama nilivyokuambia way back kwamba Diamond Platinum ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Kamata. Ni moja ya ngoma kali, ngoma ambayo sasa hivi inasumbua mtandaoni, ngoma ambayo ukisikiliza au ukiona moja ya zile remix ambazo zimepitishwa, ni moja ngoma kali na ni ngoma ambayo kidogo imekuja kwa haraka zaidi. Lakini pia vile vile imeweza kufanya vizuri sana kwenye platform, hasa kwenye mtandao wa YouTube. Imeweza kuwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina views 1,100,000 ambayo tu ni siku moja tangu ngoma hiyo hapo release mwenye Diamond Platinum. So ni bonge la congratulation kwake, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri, lakini pia vile vile wameweza kuteka vizuri platform ya muziki hapa Bongo, lakini pia vile vile Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa sababu sasa hivi kimzungumzia Diamond, unazungumzia wasanii wakubwa ambao wanatoka Afrika, wasanii wakubwa ambao wanawakilisha vizuri Afrika, lakini pia vile vile ni msanii mkubwa au legend pia kutoka nchini Tanzania. Kwa hivyo ni bonge la shout out ambao Tanzania wanajisifia, wanajivunia, lakini pia vile vile ni bonge la heshima ambao Tanzania itaenda kujipatia, na pia vile vile Afrika Mashariki itaenda kujipatia kwa Diamond Platinum akishinda tuzo hii hapa ya BET kwa mwaka huu hapa 2021, moja ya tuzo kubwa ambazo mpaka sasa hivi hakuna ambaye anabisha. Ukiangalia lakini Tanzania Diamond Platinum, kuna wasanii wakubwa ambao yeye tunasema kama washindani wake. Kuna kundi gang, kuna kundi Kings Music, ambao Kings Music anayeongoza Alikiba, lakini vile kundi gang anayeongoza Harmonize. Wote hawa ni washindani wake kwenye muziki, ingawa inaonesha kwa sasa hivi kama kawaacha mbali sana kwenye masuala ya kimuziki. So yote kwa yote, hapa ndani ya details zetu za Gen X Online TV tutakuwa tunajuzana na kukwambia kwamba ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kwako wewe tu upate kufahamu, lakini pia vile vile uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi zaidi kuwa na mimi, lakini pia vile vile iwe rahisi zaidi kupata details zetu na story kadha wa kadha ambazo hapa zinakuwa ni sehemu yake, na sisi tunakuwa ni sehemu special zaidi kukuletea vyote vile ambavyo vinakuwa vinaendelea katika sakata hili hapa, ili na kufahamu kuelekea kwa tuzo hizi hapa za BET kwa mwaka 2021. So Diamond Platinum ni miongoni mwa Tanzania pekee au Mtanzania pekee ambaye anapata nafasi ya kwenda kuwakilisha vizuri taifa la Tanzania katika tuzo hizi hapa. Unalipi la kucomment, unalipi la kusema katika hili. So wakati wako ni huu, kuwa na sisi kwa kutuma comment zako, lakini pia vile vile kwa kushare ideas na mawazo tofauti tofauti ambayo unayo kuelekea kwa tuzo hizi. Wakati unao bwana, subscribe, like na kucomment, ili mradi tuweze kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo hapa tuliongeza ndani ya Gen X Online TV. Unakuwa umetisha, yani ile kilo bounce kabisa. Mimi nakukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Gen X Online TV, ili mradi kila story ambayo hapa tunakuletea
wewe uwe kwanza kuipata, lakini pia vile vile uwe kwanza kuifaidi. Bana, ciao.